Kisha download na kuinstall XAMPP, Node.js pamoja na Composer. Naanza kudownload XAMPP. Utachagua XAMPP kutokana na operating system yako, either kama unatumia Windows au kama unatumia Linux au Mac OS. Kwa kesi yetu tutatumia Windows 64-bit version. Utai download toka launched hapa juu. Baada ya hapo utaenda kudownload Node.js. Utadownload Node.js na kuinstall. Utadownload Node.js hapa. Download itaanza hapa juu, utaona. Na tunaenda kuinstall pia. Download Composer na kuinstall. Kama kuna changamoto unapata katika installation, uta comment katika video hii, nitakupa assist. Tunamalizia kudownload Composer setup exe, download, then download itakuwa launched hapa juu. Baada ya hapa tutaenda katika official site ya Laravel, then utaenda documentation, uta scroll down mpaka utakapoona command ya kutengeneza ya create Laravel project. Composer create project Laravel, then app name utakopi. Tutaenda upande wa cmd, utanavigate mpaka kwenye directory ambayo umeinstall XAMPP, then utaenda ndani ya htdocs, then uta create project yako ndani ya htdocs. Kwa utapaste command au utaandika Composer create project Laravel, then your app name. Kwa kesi yetu tutaenda kuita NAC official au tuite NAC underscore shop. Baada ya hapo Laravel project itaanza kuwa installed. Kwa hiyo hapa itaanza kuinstall, itaanza kuinstall baadhi ya packages, Laravel packages. Kwa packages za PHP zitaanza kuwa installed. Na Laravel framework version 9.5. Inaweza kuchukua muda kidogo kufanya installation, inategemea na internet yako na uwezo wa kompyuta pia. Bado naendelea na installation.
tuta install packages. Bado utaendelea kuinstall. Bado inaendelea kuinstall packages. Baada ya hapo tutaona application yetu imekuwa installed successful. Kwa hiyo tutaenda kufungua project yetu katika Visual Studio Code kwa ajili ya kurani. Kwa hiyo kumbuka, kabla hujafungua katika Visual Studio Code, hakikisha una navigate kwenda kwenye project ulioitengeneza pale juu. Kwa hiyo hapa tutasema change directory cd nac_shop. Baada hapo tutaifungua katika Visual Studio Code, na hii ndio project yetu ya Laravel, na hizi ni default directory ambazo zinakuwa installed wakati ume create project yako. Utaona kuna app name, kuna bootstrap, kuna config, kuna database, kuna public resources na other packages kama hizi composer json na .env. Baada hapo tunaanza kurani, tuone interface inavyoonekana ya Laravel yetu. Kwa utarani php artisan save. Huu ndio utakuwa muonekano wa application yako. Kwa hiyo section inayofuata tutakuwa login pamoja na register kwa kutumia Laravel Breeze.